Della siku hii leo. Shukran sana Lulu Hassan and Olive Barrows. Lincoln? Na bila shaka ni masuala mazuri sana ambayo yameibuliwa pale na hata Wakenya wenyewe kuhusiana na hali ya maisha na gharama ya maisha. Na tunao wataalamu katika studio ambao wataweza kutuelezea mengi zaidi kuhusiana na mswada huu wa fedha ambao kweli umezua zogo. Tukianza nawe Dr. Abraham Rugo, tulikuwa nawe papa hapa mwaka jana wakati tulikuwa na mjadala kama huu huu wa mswada wa fedha 2023. Sasa ni 2024 na wakati ule ilikuwa inataja kwamba ni kama ni mswada wa fedha wa wale ambao wana mishahara. Ilikuwa inatajwa kwamba ni walio na mishahara ndio wataumia zaidi, wasio na mishahara huenda hawataumia zaidi. Lakini mwaka huu kwa ujumla unaona mswada huu wa fedha uvipi? Ni jambo lipi hili moja ambalo unaliona lafaa kubadilishwa la kwanza kabisa katika huu mswada wa fedha 2024? Asante sana, kuja mahali hapa na kuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza na Wakenya wengi. Ile posture ambayo nachukua wakati huu ni kwamba tuzungumziane, tujadiliane, kisha tukubaliane ni jambo gani ambalo ni nzuri kwa taifa. Nikubali kwanza niseme jambo moja, ya kwamba tunapo zungumzia mswada wa kifedha, tusisahau ya kwamba huu mswada ama ile revenue ambayo tunataka kuweza kupata inakuja kuwezesha, kufanyisha zile ambazo ni services za taifa, ama zile ambazo tunaita public services, huduma za serikali. Na pengine wakati mwingine tunaweza tukapotea tukiangalia tu ni ushuru wa aina gani ambao unatozwa, tukisahau ya kwamba pia kuna matumizi ya serikali. Kila mmoja wetu anataraji ya kwamba kutakuwa na dawa hospitalini, ya kwamba kutakuwa na mwalimu shuleni, kutakuwa na vitabu, lakini hizo pesa ambazo zinatoa hiyo huduma ni pesa ambazo zinatozwa kwa ushuru. Jambo la pili ni ya kwamba bajeti kubwa ya taifa la Kenya huwa inalipwa na ushuru wa Kenya, kutoka kwa Wakenya. Kuna ile ambayo pengine tunaweza kutoza kama kukopa kama ile mikopo ambayo inachukuliwa, lakini ushuru, na kwa hivyo ushuru una umuhimu mkubwa sana. Wacha nikuja kwa jambo ambalo umesema. Lile jambo ambalo limekuwa changamoto sana katika utozaji wa fedha katika taifa letu ama ile revenue collection, imekuwa kwamba ni watu wachache sana ambao ndio wanatozwa ushuru. Na wengi ni wale ambao wana kazi kama mimi na wewe, ambao wana kazi ambayo ile ya contract, ile tunaita formal employment. Na ni asilimia 20 tu ya watu ambao wako na nafasi za kazi kama hiyo. Asilimia 80 ni wale ambao tunasema wako katika ile sekta ya jua kali ama informal sector. Ingawa hiyo pia imebadilika kwa ukubwa sana. Kwa hiyo group, ule ushuru ambao wanatozwa zaidi na ndio ile kuincrease ile tax base ambao ndio ambayo imebadilishwa sana katika mswada, ni ya kwamba inakuwa ni ile indirect taxes. Indirect taxes tunasema ni ile VAT ama hiyo excise duty ama import duty. Lakini ile direct tax kama income tax, ile ambayo unatozwa kulingana na mapato yako, inakuta ya kwamba kwa hiyo group, hiyo asilimia 80, wengi hawalipi hiyo income tax, kwa sababu either wanajilipa mshahara mdogo sana, wengi wanajilipa mshahara 23,900 ili wakuwe tu chini ya ile threshold ya 24,000, yeah? Lakini wanaweza kulipa matumizi yao mengine. Kwa hivyo ndio imekuwa changamoto kuangalia. Kwa hivyo ile discussion ambayo iko kwa sasa ilikuwa ya kwamba ni je, jinsi gani ambavyo tunaweza tukaexpand ile tax base ili kuhakikisha kwamba kila Mkenya ambaye ana mapato anatoa kulingana na mapato yake na anaweza kuchangia katika ule ushuru. Lakini kuna changamoto. No. Changamoto iliyoko, na ndio maana Wakenya wengi wamezoa machungu mengi sana kulingana na huu mswada, ni ya kwamba ile mishahara ama ile tunasema income ama ile kutoka kwa biashara haijaweza kukua kulingana na yale matarajio ambayo yanahitajika katika ile tax bill. Mwaka wa 2021 hadi 2022 tulikuwa ya kwamba tunatarajia ule ushuru kuwe na bilioni 50. So we expected an increase of 50 billion. Mwaka jana tukaongeza ya kwamba tuka increase na 211 billion. Kwa hivyo kutoka 50 billion to 211 billion. Kulingana na tarakimu ambazo tuko nazo sasa, hiyo target imekuwa missed as of April already, na karibu bilioni 300. Mwaka ambao unakuja tunataka ya kwamba hayo mapato sasa yakue hadi bilioni 302. Hiyo inakuwa ya kwamba, lakini mapato ya wananchi
hayajakuwa in the same trend. Yeah? Kwa hiyo kumbuka kwamba mshahara ambao ulikuwa unalipwa mwaka wa 2020 ndio ni mshahara wako haujabadilika. Haujapanda. Haujapanda. However, taxes are increasing. Yes, so that's the point. But your salary has remained the same. Okay, we'll come back to that in a moment, but you know, when we talk about you know, collecting taxes, and perhaps CPA, you can explain this to us. I mean, taxes is the way we run you know, our economy. And what is the one thing in the finance bill for you that stands out? Just, you know, real quick, we'll come back and talk about it a little bit more. But what is the one thing? And, you know, I think like last time we focused a lot on a number of other things like affordable housing. And then there was e-teams in there and we saw farmers complaining much later. You know, are there things here that we haven't paid attention to that in your mind are important for us to focus on? Just one thing. Actually, thank you. Thank you for hosting us today. And we are able to speak to the entire nation on a very important issue. First, allow me to say one thing, that taxes must be paid. We must collect and we must pay. However, the question is, how reasonable should we pay? And to what extent should we pay based on the incomes we have? Now, looking at the budget policy statement, first, we were given a figure of 4.2 trillion as the budget. Then they moved on to submit to Parliament 3.9 trillion as the estimates. Of course, the Budget and Appropriation Committee has been carrying out an exercise called public participation with various sectors, and we are yet to get the exact figure, but we have had the Budget and Appropriation Committee Chair talking about increasing CDF, increasing all manner of things. So we expect that the 3.9 will not be 3.9. Right. They expect that the government expects to raise 302 billion with these measures in the finance bill that has been proposed. But the challenge that has arose more than last time, which we focused more on the housing levy, right now we are focusing on three items that are a bit uncomfortable. Uh-huh. One is the motor vehicle circulation levy, and the second one is the bread. The third one is the eco levy, which has been introduced. And the most interesting thing is the tax on financial services, which is of course hitting everybody, right from the M-Pesa users or Airtel users to everybody. But what stands out in this finance bill is that we have worked so hard as an Institute of Certified Public Accountants with the National Treasury and KRA, finally Parliament, to develop the national tax policy, which doesn't seem to and it's out and was approved by Parliament, but we don't seem to be seeing its benefits in this finance bill. Because one, there is no consistency, there is no certainty, there is no fairness and equity. And as we move on, it becomes even complex. The tax system needs to be a little bit easier for us to be able to even comply. The question of motivation to comply doesn't arise. Yep. Now, we've focused so much on the finance bill, but I want us to also look at the fiscal consolidation that the government has always spoken about. Now, the expenditure of government seems to be going up. Bila shaka, hilo swala la expenditure na matumizi ya pesa za serikali ni swala ambalo tulikuwa tukiingia kwa undani zaidi hapo baadaye. Lakini Mheshimiwa Bill Okero, umekuwa mwanasiasa, umeshughulikia masuala haya ya undaji wa katiba wa bajeti kumradhi, na wakumbuka wakati ule tulikuwa na msemo kulipa ushuru ni kujitegemea, miaka yake mstaafu Mwai Kibaki, na alikuwa anasema kwamba tulipe ushuru ndipo tujitegemee. Na kwa hakika karibu asilimia 90 hivi ya pesa ambazo tulikuwa tunaendesha nchi nazo tulikuwa tuwalipia sisi wenyewe na ushuru wenyewe ambao tukusanya. Lakini hapa ni vizuri labda uweze kuelezea Wakenya uhalali wa ushuru ambao watozo. Kwa mfano, wengi wa Kenya shule zirejeapo wanafika pale katika benki wanataka kunua ile bankers check. Kawaida kama una tulipo mfano pale wa 1,500 unaongeza shilingi 115
lakini sasa hivi utalipia 120 ndio, lakini uongeze pia VAT ya asilimia 16 financial service. Labda upate kutueleza hii VAT, value added tax, katika financial service ama huduma za kifedha unafanya value addition gani, ndipo tusiwe tu tunasukuma tu kulipa ushuru lakini pia swala la uhalali wake. Asante sana. Thank you very much. Nitakueleza kwa kinaganaga lakini kwa lugha ya kimombo. I think the it's a very good question. Manake kila action kwanza taken by the government on tax, any tax, it has ripple effect kwa kila mtu, because it's not only the person who is doing that transaction. For example, here a bank, it's not only in a panda kutoka 115 utalipa 140, it affects you. No, wherever you're providing some other service, you're buying goods from this one, so that cost you will be passing on. So it's going to affect everyone. Every action in this finance bill, it has ripple effect kwa kila mtu. Lakini wakati ya kibaki, we reached a point where 95% of our expenditure was financed by revenues. No. And the reason was is policy. Shida hapa tuko naye is policy. It's not about, because if you do not set the appropriate economic policy, you say, look, we have to live within our means. What does that mean? You address the issue of expenditure. Mm-hmm. What Kibaki did during his time, which this government is not doing, is that they focused on growing the economy first before they started looking for taxes. Here, the moment they were sworn in, they announced how many people are over 18 years, how many people have mobile phones. Mm-hmm. Everybody must, you know, you're starting it from the wrong place. Mm-hmm. So I think we reached a point where today you hear the expenditure is 4.2 trillion. Our revenues, we are struggling to get 2.5 trillion this year. That means that extra difference of 1.5, they don't want to tell you, but it's going to be borrowed. Mm. Whether an existing loan is going to be rolled over or a new loan is going to be taken. So what it means is that tomorrow there'll be more taxes again. And every single day, every single trip the president and his team have gone out, they have signed on to a new loan, including the one of yesterday you saw him signing. In South Korea. So I think what it means is that the more you borrow, the more you make. So I think the focus should be, what the previous government of Kibaki just did was, they focused on growing the pie. Work on the economy. What does the economy mean? Government does not have monopoly ideas. Hawana. So ni uzuri msikize kila mtu. So that, for example, GDP yetu, government only contributes 23%. The rest of the GDP comes from me, you, and all the rest of Kenyans who are working to grow that economy. So you must listen to these people. Well, you know, unless you do that, we are going to be on the wrong. So you know, bake a bigger pie, and then that can be. Diana, just very quickly, why is there this robust reaction? I think 2023 was one, and then now 2024. We didn't have this level of engagement before. Is it that we don't want to pay taxes? Are we complaining too much, Diana? I don't think we are complaining enough. That's actually the problem. But most importantly is for the government officials and experts who came up with these proposals, I think Kenyans are trying to say, do you live in this country? Do you understand the pain that we already have from the ambition of 50 billion, then to 150, now to 300. Where is this money? And most importantly, where then is it going? What are you doing? Why would any government increase tax, value-added tax on financial services? Mm-hmm. What do banks produce? When I am banking my money, what am I producing? Nothing. So I think the outcry is Kenyans feeling unrepresented and heard. The leaders that are there no longer represent Kenyans per se. And let me just speak to the issue of value-added tax and the banking sector. Mm. This government announced that we are going to have e-government services, 5,000 services. Mm-hmm. Mm. How do you pay for those services? Mobile banking. Yeah. So all government services
will increase by this 16% by the increased 5% excise duty. What is there, what is being produced when I'm getting a birth certificate or a death certificate? And there are no exemptions to any services. All services are going to be subjected to all this. When this happened, you get back to the principle where Kenyans are feeling enslaved because we pay tax when we feel heard and served by the government. When tax become this extractive and oppressive, then we better speak up and die. Indeed. But at least we did something. Yeah. Indeed. And that's an interesting perspective you raise in terms of payment for government services that have all now, you know, the plan is to move them to a digital portal, which would involve the use of mobile money payments. So we have gone round and talked about the issues that have been raised regarding the proposals in the Finance Bill 2024. But let's speak to those who formulate those. And for that, let's go to Sam Gituku and Mashirima Kapombe, who are in the government studio. Maybe now we can get